Na amezidi miezi sita, njoo pia katika ofisi ya chief, utapata form inaitwa B3. Form hiyo inajazwa na sifa chief ana sign, na pia itachukuliwa kama mtoto alizaliwa nyumbani, na ukienda Kajado utapata birth certificate. Kuna wale wengine ambao ni wakubwa ambao walizaliwa baada ya mwezi wa 9 2009. Kama mtoto wako ana miaka 10, tuseme 10 na kwenda juu, na unahitaji birth certificate, pia utakuja kwa ofisi ya chief, unajaza form ambayo inaitwa A1. A1 ni form ambayo ina page 3, ambayo unaweka kitambulisho yako ya wazazi na ya witness, alafu hiyo unaenda naye Kajado na unapata birth certificate kwa ada ya shilingi 150 peke yake. Pia kama wewe ni mtu mzima na ungetaka birth certificate na una kitambulisho, angalia kitambulisho chako mahali hapo katika sehemu ya kwanza, kitambulisho ambayo imeandikwa district of birth. Kama district of birth imeandikwa Kajado, utachukua hiyo form inaitwa A1 na ujaze. Kisha utaenda kwa lawyer ambaye anaitwa commissioner of votes, ujaze kitu inaitwa affidavit, alafu attach zote hizo uende katika hiyo district of birth. Kama imeandikwa Nyandarua, enda Nyandarua. Kama imeandikwa Kiambu, enda tu Kiambu, district of birth. Na utapewa birth certificate ukiwa na hiyo affidavit na form ya A1 umejaza, kopi ya kitambulisho ya wazazi wako kama wako, na pia makaratasi ya shule kama ulienda shule ya primary, KCPE certificate na pengine leaving. Utapewa birth certificate. Mambo ya kitambulisho. Kama wewe umefikisha miaka 18, njoo kwa ofisi ya chief na utaelekezwa jinsi ya kupata kitambulisho. Kama miaka yako imezidi hiyo na hukupata kitambulisho, kuna watu ambao hata wana miaka 30 na hawana kitambulisho, pia njoo kwa ofisi ya chief na utaelekezwa jinsi ya kupata kitambulisho. Kuna wale ambao waliingia katika mambo mengine, pengine mambo ya kanywaji kidogo wakachelewa, au mambo mengine ambao hatuwezi kutaja, lakini wakachelewa kuchukua kitambulisho, nafasi yako pia uje kwa ofisi, tutakuelekeza jinsi ya kupata kitambulisho.